nini kitu nazasema kama ghetto president na kama bunge president ambayo mimi na ndugu yangu Babu Wino tumeshikwa sana hata seli imejua sisi. Na uzuri kitu napendea baba, ukimpigia simu kama umetoka ndani wanala alie anacheka. Anauliza wewe ulipelekwa tu hapa Murang'a hapa jeu. Mimi nilipelekwa huko majiani. Sasa nasema huko hapa kweli yako serious. Lakini hiyo anatupea sisi moyo ya kwamba yale amepitia sisi bado tuko kwa njia refu ya kupitia. Na that's why naambia vijana ambao wanatoka slum ya kwamba nyinyi ndio mlidanganywa ya kwamba ni bottom up. Leo bottom up ile tiaga ile moshi ambayo mnafaa msikie ya mchele ama ya unga mnasikia ni moshi ya tiaga. Ile nini ile maziwa ambayo mnafaa mpate ni maji ya tia ya nini ya nini ya tiaga. Na mimi nasema ya kwamba baba musikuwe na wasiwasi. Sisi vijana tuko ready. Wameua wale wameua. Kama hiyo nitafanya hao watu wameua, nitafanya hii maisha ya Kenya irudi chini. Tuko ready kukufa zaidi ili vijana wengine wapate maisha mzuri. Ni kweli si kweli? Na mimi nasema, naambia supporters wa Raila Odinga Kenya mzima na Kalonzo Musyoka ya kwamba musikuwe kama Judas. Judas hakupenda kusaliti Yesu. Lakini juu ya confidence ambayo alikuwa nayo juu ya Yesu, ndio maana alisema mali Yesu yuko. Nyinyi wafuasi wa Raila Odinga, mkisikia Raila Odinga amesikwa ama amefanywa kitu, hatutakubali vile wakina Petro walikubali Yesu aende. Ni kweli si kweli? Kweli. Na baba iko statement ambayo watu wanaweka kila siku. Mimi hiyo statement na niumanga sana hiyo kusema ya kwamba eti utafika na sisi Kanani. Kama utafika na sisi Kanani, hakuna mtatafika Kanani. Sisi wote tutabaki Misri. Ni kweli si kweli? Mimi nasema kwa sababu mimi kama si mtoto wa Raila Odinga, Rosemary Odinga ambayo ugonjwa yake ili affect kuliko kifo ya mama yangu, ndiye alifanya leo sijapitia risasi ya hao watu. Juzi wakitushika na babu wenyewe wakitutesa, babu aliniambia ndugu yangu wacha wakupige. Babu ndiye alipiga nduru wakiletea vijana tatu walipiga kwa seli. Babu kuma alikuwa pande ile nyingine. Ndiye alipiga nduru akasema mimi pia mulete na uchu mnipige na yeye kuliko mpige peke yake huko ndani. Na mimi niliambia babu nilikuwa naomba tu wazifinye simu nyeti. Ndio nilikuwa naomba. Vijana muko. Vijana muko. Kumijua hewa kama muko. Baba na President Uhuru Kenyatta na Kalonzo Musyoka, mimi nataka niambie wa Kenya, huyu Raila Odinga anapenda hii nchi. Kama huyu Raila Odinga angetupea mimi na Babu Wino wiki mbili tu kulid hao watu wa supporters wake, Ruto angekubali state house. Mimi nataka kusema baba huyu anapenda hii nchi. That's why atakani watu wanasema Raila Odinga anapenda damu. Raila hapendi damu. Ruto ndiye anapenda damu na tunajua historia yake. Ni kweli si kweli? Wakati walinishika huyo askari Munandi ambaye alileta vijana tatu usiku saa 8 wanipige. Waliniambia, "Endu waambie Maina Jenga, yeye tutamuua. Lakini wewe tuta make sure hutawahi ongea. Na huyo Raila wenyu tutakuja kumwendea." Mimi nawaambia leo kama tumesimama hapa ya kwamba President Uhuru Kenyatta, Raila anatoka kwa tribe ambayo kukua rebel ni dakika moja. Yule kutika na usiku lizo. Vile waliua wajaluo kinyama. Baba, ungenishika mkono yangu, mshike mkono ya babu. Leo hakuna police station ingekuwa Kisumu, Homa Bay na Mukono. Na mimi nasema, kwa sababu mimi kitu na moja ni kifo. Mimi nasema bila kuogopa ya kwamba vijana wa ghetto mulidanganywa na bottom up, mukadanganywa na V8, mukaambiwa ya kwamba Raila Odinga ni dynasty. Leo ule mtu alikuwa anasema ni bisho ndugu ya Yesu William Ruto, ndio leo anawapiga risasi. Afadhali tukue kwa dynasty kuliko
makosa ambayo anakuja kutukula sisi. Ni kweli si kweli? Kama wasungu ndio wanasema kuliko Afrika. Queen Elizabeth alikuwa na utesi wa jua na hakuwahi toka na alikuwa dynasty. Kwa nini sisi tukuje kwamba tunatoa mtu ni dynasty ati mtu alikuwa anauza kuku? Kama Ruto alikuwa anauza kuku, atuambie Moi alimpea kuku ngapi ndio aanze kuuza kwa mali yake. Ni kweli si kweli? Mimi najua watu wako na roho ya asla. Ni Raila Odinga, Uhuru Kenyatta na Kalonzo Musyoka. Usawahi ona kijana wote amevaa jezi mararuka kama anaongea mbele ya Ruto? Usawahi ona? Mimi naambia vijana, wangapi wamekubali kumwaga damu ya juara jejua nchi? Wangapi wamekubali? Mimi nasema wacha wabunge wale walienda waende. Na naambia huyu interior ni anaitwa Stephen Omolo. My friend, hiyo masomo unasoma wakina Saituti walisoma. Hiyo kisungu yako ambayo unatuwekea kwa TV my friend, iko siku itafika ambayo utarudi kupiga magoti kwa Raila Odinga, Kalonzo Musyoka na Uhuru Kenyatta. Na mimi nataka kuambia president, please shikilia kiuni sana. Huyu Kenya amedharuliwa sana. Na wewe pia president, weka vijana huko na capacity ya kuwa na vijana ambao sisi tuona kuja mpaka kwa kijana wako. Former president, hata ungekuwa na M16 kwako, hata na guneti, kwani shida yao ni nini? Namalizia nikisema hivi. President Uhuru, ile lunch ambayo uliniambia imefanya watu wakaniangaisha wanafikiri niko na hiyo lunch. Wakaweka vihitu umenimulia. Wakapea mimi eti nyumba umenibahia. Kama hii nyumba umebahi, si uniambie mali nende chukue.